mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Leo tumekuwa tukifanya ukaguzi wa treni ya mwendokasi inaitwa Electrical Multiple Unit EMU, maarufu kama treni ya mchongoko, kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na kurudi. Na madhumuni ya safari yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba treni hii iko salama, tunatoa ukaguzi ili tuweze kuithibitisha kwa ajili ya matumizi ya abiria wengine pamoja na watu wanaohitaji kuitumia. Kwa hiyo ukaguzi wetu ulikuwa unaangalia zaidi zile huduma za msingi ambazo zinapatikana kwenye treni hiyo. Tulikuwa tunaangalia vile vile mwenendo wa treni nzima, haswa usalama wake katika ukaaji vizuri kwenye njia na mwendo kasi ambao unaweza kutumika kwa ajili ya kuendesha hiyo treni kati ya Dar es Salaam na Morogoro na kurudi, ili sasa tuweze kujua kwamba treni hii inaweza kutumia muda gani katika safari yake ya kwenda huku ikiwa salama. Treni hii inaitwa Electrical Multiple Unit, mara nyingi huwa inakaa kama seti moja ambayo ina mabehewa manane na ina vichwa, tunaweza kusema sehemu mbili za kuendeshea, mbele na nyuma, na haihitaji kugeuzwa wala kutoa kichwa kuweka huku. Kwa hiyo yenyewe ni kwamba ni treni iliyoungwa moja kwa moja, haiwezi kutenganishwa. Kwa hiyo wakati inatembea, inatembea kama treni moja. Na vile vile inakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kukimbia kwa sababu muunganiko wake hauhitaji maunganisho mengine. Kwa hiyo ni treni ambayo ina tofauti kidogo na hii treni ya umeme ambayo ilikuwa inaendelea kutumika siku za nyuma, lakini tofauti si kubwa sana kwa sababu nishati inayotumia bado ni ya umeme pamoja na uendeshaji wake unafanana. Lakini hii inakwenda kasi zaidi. Leo hii TLRC kwa kushirikiana na LATRA ambao ndio maregulator au wasimamizi wa usafiri, tumeshirikiana nao katika kumalizia majaribio ya treni za kisasa mbili ambazo hivi karibuni tunategemea kuziingiza katika mzunguko wa kibiashara ili ziweze kuanza kazi. Kwa hiyo zoezi ambalo limefanyika leo ni mashirikiano kati ya TLRC na LATRA katika finalize au kumalizia zoezi hili ambalo tulianza miezi mitatu iliyopita kabla ya treni hizi hazijaruhusiwa kuanza kupakia abiria na kuanza biashara rasmi mapema mwezi ujao. Katika zoezi hili ambalo tumeshikana pamoja sisi kati ya TLRC na LATRA, hasa kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kwamba ni mifumo mbalimbali ambayo imewekwa katika treni hizi, kama iko sahihi kama jinsi ambavyo mwajiri alikuwa anataka viwe. Na tunashukuru kila mifumo yote ya kuendesha treni, mifumo ya matangazo na kila kitu kimeenda sahihi kabisa kama ambavyo mwajiri alikuwa anataka iwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba treni hii sasa zitaenda kutumika kwa ajili ya kubeba abiria mapema mwezi ujao baada ya uthibitisho huu ambao ni ushirikiano kati ya TLRC na LATRA kufanyika siku hii ya leo.